yale ambayo tuliona kule Isili ni maajabu. Polisi mbele wananchi anashim mtu amepigwa risasi ako chini, alafu tena anachukua bunduki anapiga toa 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 toa. Yule ni binadamu, yule ni mnyama? Yule ni binadamu, yule ni mnyama? Si ni mnyama? Lakini hiyo inaonyesha kwamba wamezoea, wamezoea. Hiyo si ajali, hiyo ni tabia. Hiyo imekuwa ni tabia ya polisi ya Jubilee. Hiyo ndio vile wamefundishwa na Bwana Kaiseri. Hiyo ndio vile wamefundishwa na Bwana Moineti. Wanasema tunafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Jamaa alipiga risasi kiholela, si mliwaona? Si wanajulikana? Walitoka station gani? Si inajulikana? Sasa tizi hatutaki kuambiwa tunafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Alafu jana katika ikulu mtu anapiga risasi. Wanasema talikuwa na kisu. Kama mtu ana kisu na wewe una bunduki, unatishwa na mtu mwenye kisu? Si umwambia yeye order, drop that knife down, raise your hands, put them where I can on you, I can see them, sio? Lakini hawa hawajui haya. Hata kama polisi anapiga risasi, nataka apige mguu. Hapana kupiga kuua. Just shoot to apprehend, don't shoot to kill. But the Kenyan police have an order of shoot to kill order. Hiyo ni kitu ambaye hatuwezi kuvumilia kama taifa. Hatuwezi kuona kila siku watu wetu wanapiga risasi na polisi ambaye wanalipa mshahara na ushuru ya raia. Hiyo polisi ambaye anakuja kwako ambaye anaua vijana wetu ni watumishi wenu. Hiyo uniform amevaa, ushuru yako. Hiyo bunduki amebeba, ushuru yako. Risasi ndani yake, ushuru yako. Mshahara yake, nyumba yake, chakula yake. Kwa hivyo yeye nitakana awe mtumishi wako, sio bosi wako.